nafasi yake ya kuja kupumzika tu. Kuna mtu mwingine mwenye alikuwa anafika hapa hivi hivi. Hakuna. Sisi wazamu tulikuwa pale pale mbele. Ndio penye tulikuwa pale. Malheureusement, en 30 ans, la forêt vierge a totalement repris ses droits et englouti tous ces sites évoqués par le colonel Gomagna. Mais Ewa Bora méritait bien son nom, qui signifie le bel air en swahili. On y respire en effet un bel air, imprégné de divers parfums de plantes sauvages. À Katupo, il fallait se refaire des forces afin d'amorcer la dernière ligne droite vers la cité de Kilembwe, sur l'autre rive de la rivière Nakilizi. Kilembwe que les reporters de Devoir de Vérité et leurs guides et accompagnateurs avaient quitté 6 jours plus tôt pour la montée vers Ewa Bora. Après une longue marche de plus ou moins 200 km sur les traces du maquis de Laurent Désiré Kabila, les reporters sont restés près d'un mois à Kilembwe afin d'interroger et recueillir divers témoignages sur Laurent Désiré Kabila et les réalités du maquis de Ewa Bora. Laurent Désiré Kabila n'a pas été qu'un homme politique. Malgré son intense activité politique et militaire, l'homme avait aussi une vie familiale dans son maquis de Ewa Bora. Quelle était sa famille et comment s'y prenait-il pour la protéger des services de sécurité de Mobutu? Toute sa famille vivait donc en clandestinité. Ils étaient au maquis ou dans les pays voisins. Et alors, il fallait respecter quand même l'hospitalité de ces pays-là pour les éviter des abus avec les gouvernements zaïwa à l'époque. Mwanzo, kulikuwa na watu walikuwa nafika karibu ya mzee. Yaani mwaka wa 1967 ambao walikuwa kuingia humu kwa mapinduzi 68, 69, miaka yote hiyo alikuwa anasaidiwa na watu watatu. Wenyewe walikuwa wanamsaidia kumpigia chakula, kwanza kwenye kuona kubeba. Ile wakati ayao alikuwa bado hajaoa. Na alikuwa anakula nini? Alikuwa anakula hasa chakula cha mabango, miogo ambao ni miogo na unga wa mahindi ndio yeye alikuwa anakula yeye. Wenyewe walikuwa msombea chakula ni Fazile na Asani na Ogise Munganga. Kwa kufika pa nyumba yake ilikuwa shida. Mtakuja kubaki hapa na nyumba yake iko pale mbele. Lakini haona uwezo wa askari kufika pale. Pale ni familia yake tu. Na ni pale aliishi na watoto wake. Hapana mtu mwingine hata au general kufika pale hakuna. Nadhani hata sura mliona pale Kinshasa sijui kama mtu nani alijua kabile iko na familia. Mimi naelewa nyakati hizo mimi nilikuwa askari mlinzi wa kwake. Wa kumwili sana. Na wakati alibaki na mama Sifa, alioa mama Sifa akaendelea kubaki kama vile bibi na bwana. Kulizalika mimba yake ya kwanza, mama Sifa alizaa mapacha. Huyu ambaye tunamuita kwa leo ni Rais Joseph pamoja na dada yake kwa jina ya leo anamuita Jeanne. Ni wale niliona wakati nilikuwa katika hali ya ulinzi pale kwake. Mimi niliona Joseph Kabila saa tuko tunavalishwa mapete. Njo nilimuona bote bawili banakuja beko na kimo kidogo banababeba bote kumikono hivi. Njo wakati wangu wa kuwaona sababu balikuwa banabakia fasi ya pembeni sana. Balikuwa banafichwa kule. Njo pale tulihakikisha kujua kwamba nilihakikisha kusema kwamba Sifa alikuwa na mimba. Tukasikia tetezi kusema kwamba Sifa anakuwa na mimba. Na baadaye wakati balizalika ikonekana kama Sifa anazara watoto wawili nikawaona wangali wachanga. Pale kuile lupango yenye kuitwa kupike dera level show. Sikuonaka sura ya mtu mwingine ama rangi ama kivuli. Na akifika pale anenea kufungwa ama kuwawa. Sababu ilikuwa mkataba na sheria kubwa sana. Mama Sifa alipozala. Mzee Kabila baba akaita baba yangu mzazi. Akamwongelesha habari ya kwamba nipatie mtoto yako mmoja anisaidie kazi. Baba akaja kunichukua kwetu na akanipeleka kulupango ya mzee Kabila. Tukaenda kufika kule kupike kwenye tulikuwa tunatwangia ile mihindi na kufanya mafuta. Mama alishazala anakuwa na watoto wawili. Ule dada yake ndio mkubwa. Alikuwa anaitwa Erdegondi. Joseph alikuwa anaitwa Epolite.
Kabangi. Njoo majina yao ya utoto na waelewa nayo hiyo. Tulisoma naye pale kwa Institut Safi Mama Njenje. Klasi yetu walikuwa wanaita section gardienne. Tulikuwa pale naye pale pamoja mbo na mwalimu wetu Astrida. Tulikuwa tukisoma naye pale pale Ewa Bora. Afu alikuwa angali mtoto sana. Tulikuwa tunaikala naye kiti moja. Wakati tulikuwa tunasoma nao pale masomo moja, tulikuwa na ule dada yake balikuwa banamuita Chungwe de Gonde. Yeye rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila, ile wakati tulikuwa tunamuita Kabange Epolite Joseph. Alafu tulisoma naye somo moja, tunaishi mzuri. Bo alikuwa mtu mpole sana, alikuwa hapendi kusema sema, alikuwa hapendi kuona watu wanagombana. Kila mtu akigombana, yeye anakuwa tayari pale kwa kuamua kabisa. Mzee Laurent Désiré Kabila, kwake haikukua kila mtu wa kufika ovyo ovyo. Mpaka uwe ule mtu banakuaminia sana, banakupenda zaidi, ndio unafika. Jina yake ya kiodari, ile tulikuwa tunamuita Mwavi Mwazambale. Joseph na Erdegonde. Watoto niliwabeba, ni lazima na wakumbukaka, naweza kujua hivi Erdegonde alikuwa mkali sana. Ule bawili mkubwa ule alikuwa mkali sana. Joseph alikuwa mtulivu sana. Tangia utoto wake. Alikuwa mtulivu, mtulivu. Wachana na mama Sifa, ako na watoto, kuna Erdegonde, Epolite, Mapenzi, Iji. Mzee alikuwa na watoto wengine. Mbele ya Joseph mzee alizaa. Aliza kabla ya rebellion angali kumungine ndio kunyali za yalia huko tulisikia hivyo alizaaka alizaa mtoto wa mwanamke sijue Jeanne Jeanne ndio tulisikia mtoto wake mwingine alizaaka mbele kabisa mahali afa ya mapinduzi hayaingiza umaki ndio aliwahi kuzaa Jeanne sijue na ndugu zake ambao niliwahi kusikia kwamba alizaa watoto watatu wa kike tu ndio nyali zake.